Naibu Rais, tumekusamehe, umetuangaisha, umetutesa, umetufanya yote, lakini we have forgiven you na tumekuachia Mungu. Nemo ya Mirire ya Ririo Gishigo inegea Thika County ni ya Kiabu, munini wa President William Ruto wa kingethira President Kenyatta, na Mirio Mirorothi kwe mwetu kuma President Kenyatta akide na moroga mawake, wako njita Raila Odinga Baruta Mwani Mwagiriru wage turu wa Kiao President. Mierio eno reune tumurete mawoni gorani, riwato gori ya makanitha kumagatakate kafuru ima kiuga ni ogu wati mwone Ruto kurumura iroda shia gaeha, shia dhudha wage dhura nokia mwaka wagirigene na mwaja, rere furu otigeti odhi kuhiga nari ya mirogo ina na mwaja, orikege dhura no inikinene. Ayo maneno ili nikasirisha sana kama mimi kama mtumishi na kama mama, kwa sababu niliona wakati wa 2007 maneno ikija kuanza ndiyo ifurugane, ilianza na maneno. Kwa hivyo, hiyo maneno, kile kilinikasirisha zaidi, ni kuona kiongozi ambaye amechaguliwa na watu, akitusi president wetu. Sasa sijui hao walikuwa naitisha viti, wachaguliwa na nani, wakitusi kiongozi wa inchi. Oke kwa numago wakwa, atedemono kina nijela giana viyomi, hedio nugu wakime nyajoro ke, ali modu wa haro. Nore ureke gwere. Guka guatake president guake mosye Kiabu. Donaru matu president. Lakini yola tolumina idhuwade. Miare ine yake, Ruto wakuruhanetia president Kenyatta na jama yago kirira kanitha. Urea ugete neguwa ware mudhigi wako otana shira urea wamangethere igoti nire ya mashira mege maine na wekinae. Na wagarari waihoto shia umodo ICC. No kanitha ura ugamaya ne maodo maadhirina na niogo watimune neku marunu mokia. Sio ni horogire hevena. Todo na rea mbara ya mbireli omutheba tosio. Na netuwa nete ya duwa ituma Kenya lireka. Ona duwa kema Kenya lireka matora ine matorete. Na maga kome na mazena maigi. Ni alirika newe gane kuori wane meyoyo. Ni alirika newe gane adhi uli na mata ili atumia. Ni mata ili siyana na atumia magete siyana. Na magete megoda na mageikara mena zena na mena ruo. Kurigana na Bishop Joseph Joroge, atatini mayago fatarakune ratunwa idhige akiuga gaheha shiothe, shia bagiriria na ajikanirio ya miario ili shoka gaga tumura gaheha. Iguwe siri atikuwe modo ogiuga atereri, ati president aigiria ni odo wakura siya modo, never. Todu kono otorele Kenya angima, kauti siyo the 47. No wone ati modo liogega aba, no kono ena kaeri ya kanini modo gakura. Ati katigota kumuigiri ya president. Ongwa adwa siyasa. Ni mame nyele kiroda tikeho. Tikeho nu matiga kionure. Mudhenyo wa aira haikari ya theka ni mararu roga nete kutatia miario ya Ruto. Iri ya maugete ni yaku wagira president Kenyatta na are ya mamudhuri regiteo. Shigwesho shiti yake ni riado. Na nieta muhujia wakanitha. Goleto kihujia for 30 years. Da ajiria kuhujia dena 21 years. So no juge ya tiriri. Shugoi shiore, tibi biliko. Giri Fotera, Kameme TV, Ritwari ya kwa ni Mwaura, Wadungo.